lesson ya kwanza, we had an issue ya jia zire ambazo the evil one family who experience attacks. Na tukaona various way ambazo families can be protected. Now, we may not tutamaliza hiyo Sunday, but there's now tumeingia katika level ya personal level. Personal level. Katika personal level. Personal level. Vire mimi nikiwa pastor, nikiwa bishop, natakiwa sasa kujua the attacks za ule muovu. Nizijue na nizinene. Kama kuna kitu ibilisi huogopa, sio tu nguvu, ni kujulikana. Ni kujulikana. The moment, I remember one time, tulikuwa, ni hizi kadi za kanisa zilikuwa zinajazwa za wageni. And there's a woman who came, akakaa pale nyuma. Katikati ya wiki nikasema, ni vyema afuatwe. Afuatwe, tujue anakaa wapi. Tujue anakaa wapi. Bwana asifiwe sana. And na alipofuatwa tukapata anakaa Buruburu, akaulizwa kwa nini sasa hukuji kanisa, akasema sitaki kuja hiyo kanisa. Hiyo kanisa huu mhubiri anaona sana. Evil people hawataki discernment. Have you seen something when God start moving powerfully? There are people even among you. Kwezi kochea. Utaenda choo urudi tukimaliza. Nino naogopa wewe. When God start moving. Let me tell you something, friends. God that we serve. Kakamau, can you handle that lady? Umukaribishe. Na umesha bali ataka na mtoto. That's your work. Na katoto kakunyo maziwa kama. Siwe ni baba wa church. Nuna kana cheka, ukikabeba. Asante. I want to announce this. Your destiny depend on how you destroy, you crush Satan. How you destroy the obstacles of the devil. Kufauru kwa mtu kanisani. Kuna tegemea vile wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo, you crush, destroy, remove the works of the devil. Kwa maana uhai wako, hauna maadui wegi. Your archenemy is devil. Ata jina devil means archenemy. Na kama kuna wengine, ni wale anaotumia. And that's why katika 2 Peter chapter 1 verse 3, Biblia inasema hivi. I hope. Chapter 1 verse 3 inasema hivi. Kwa uwezo wake wa uungu, ametukirimia vitu vyote, vipasavyo uzima na utaua. Your destiny is defined. Niangalia ni, my destiny is already defined. Semeni emeni kuzuri. According to the scriptures, Bible inasema, by his divine power, he has given. Can you put your name there? Can you read it together? Na mahali kumeandikwa us, put your name. Haya, 1, 2, 3. As his divine power has given. Hujaweka jina yako mzuri. Kwa nini unanyemelea hivyo? Ongea vizuri bwana. Haya, but as his divine power has given to all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. That is the definition of your destiny. Kwa nguvu zake,
kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utaua. Hapo ndio nataka musimame na mkatalia hapo. Satan should be addressed. Number one, now devil, do not deceive my family. Usindaganye wafanya kazi wangu. Usindaganye na matagazo ya minister wa finance. Usindaganye na maoni ya majirani and my neighbors, fellow business neighbors. According to me, my destiny is clear. Hallelujah. Kwa uwezo wake wa uungu, amenikirimia vitu vyote vipasavyo uzima huu na vipasavyo utaua. Why? Because I have known him aliyeniita kwa utukufu wake. He did not call me to darkness. He called me to his glory. Jesus, I worship you. Come on, hivyo inua mkono wa kulia mwambie Bwana, I thank you for who you are. Thank you for my destiny. Thank you for the definition of my destiny. It's clear. Nataka sasa umnenee shetani mwambie Mungu ameongea hivi kunihusu. Do it. Na kama dhotika hivyo wewe. Kuna watu wanacheza hapa. Mutaenda inje. We are serious worshiping God. Shanda baba babusa. Sheke tekema. God by his divine power. Pigia huyu Mungu makofi. Hallelujah. Kwa uweza wake, kwa uweza wake, kwa uweza wake. Sio uwezo wa serikali ya Kenya, sio uwezo wa Sonko na governor. Kwa uweza wake, beyond human standards and circumstances, above prevailing issues of our nation and my family. Kwa uweza wake, amenikirimia. Kukirimiwa ni kupewa kitu mtu akitaka akiwa na upendo mwingi. Hasurutishi kukupa. Generosity of high nature. Now that's where God is taking us. And tell you, nabia kitu, kama kuna vita, is the evil one fighting this destiny. Mtu ana Mungu awezae yote, no naomba school fees. That's a direct opposite of the definition of your destiny. Tunaye Mungu abaye kifo alikishinda na kafufuka. And yet, kuna ugonjwa unakuua. Satan agetaka kutupereka opposite of destiny. Tumekuja kwa ibada hii kumwambia ibilisi tumejua na tumejua, na hutaki kelele, hutaki uongo, tumejua. Katika Mungu na kwa nguvu zake alizo nazo, mimi nimepewa. Already nimepewa. Sio kutafuta, nimepewa. Sio kulialia, nimepewa. Chochote kinahitajika katika maisha haya na katika maisha ya huduma, nimepewa. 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 Hey, hey, hallelujah. Naweza hubiri mikutano mikubwa hata ya watu million. Naweza kuwa na kanisa hata ya watu million. I know in God kuna provision ya uungu. May the Lord bless you. Ukiona gari inapita pale ya maana, unajua kuna mahubiri mengi sana watu wanahubiri. Ni kama kuna Mungu watatu. Kuna Mungu wa utukufu na mwingine ambao si wa utukufu. Let's have one standard. Tumaliza maneno. Ati mwenye nakaa kiambia, getale marigo, kwa neema, weka huko. Kwani tuna standard gapi? Sikizeni, Nairobi hii mire megawa, si Mungu aligawa na wanadamu. Nani amekuambia ukijenga nyumba ambayo iko Harigam, ujenge getale marigo, itaaguka. Hii neke. Nani amekuambia wewe ambao ulikuwa unaenda haja kwa juala, ukienda ile choo ya maana sana state house, uende tu uambie uhuru, where are the toilets? Akuonyeshe choo yake, ukiingia, kuna formula tatu za kwenda haja. Ni dunia inatusukuma hivyo, but God has one standard. Kwa uweza wa ungu wake,
ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima huu na uungu. In Jesus name. In Jesus. Hii kitu ataka ikuingie mpaka ukose amani. Umesukumwa na social status. Mapepo ya social status. Ni hapa, we, mufurahi Mungu. Ni hapa tu Apostolic Faith Church. Hatuna viwango. Na kuna watu wanatusubua huwa na wafungua. Enda kwanza. Hataku wada wapi? Enda. Enda. Kuna watu wanatuchezea. Una pre-wedding, tunabia. Wadugu na wadada, tuchage. Enda uone ni wapi bishop atabia watu hivo. Enda. Uliza saimo wamepitia hiyo sana. Kona nacheka. Enda kaisa ingine hapa chini na ingine. Ivia waiko metia here. One day kuna deaconess wa kanisa. Walikuja hapa watatu. A very big church in Nairobi. Alikuja hapa ni msainie barua ya mtoto wake akienda New York University. Nikamwambia no way. I know you are parish minister. Enda hapo. Alilia machozi. Akaniambia bishop, unataka nikuambie kanisa letu liitwa jina fulani. Nikani, kwani huelewi our church? Akaniambia leo, church elders, wakijua napeleka mtoto New York, nitapigwa niishe. Because hawaamini mtu akiwako changu with the church can raise that far. Kama uangalie kama msainia. Alafu akasema kitu. Bishop, haujui kwamba in our church hakuna pastor hutumwa huko na asifanya usharati. Alipofika hapo, najua ni wa mama, kabio sioge. Akasema wacha, sina kula pastor wa kwetu very famous ni Kenya amekufa last week. Tukwambie ukweli, ni ukimu memuua. Ah, nikasema tia ile. Hello, praise God. Amen. Hapa ndio nasikia tukabia watu wacha usharati. Mama mwingine hapa namuombeaga ameenda kanisa nyingine hapa buruburu. Chairedi wa kanisa kamwambia wewe unakaaga na mtoto mmoja na mume wako alikufa. Si uingie hapo utafute kizee ambao kina akili. Rae naye upate mimba uzae. Ukizaa urudi ujifiche. Na ni chairedi wa kanisa namwambia. Kwa hivyo ukiona hapa tulifanya pre-wedding yako bila kusema wewe ni maskini. Unakuta hapa mtu ambaye anakaa Harlingham anakuja pre-wedding akijana wa Buhati hata humjui kujitolea mjue Apostolic Faith ni kanisa lina msiki mzuri na msiuchezee na msiuharibu na hata ukijaribu kuharibu utaweza. Amen. Na mkubali tulee watoto wetu na huo msingi. Mkubali. I thank God for our children. Wala mimba hapa. Wengine wako kule. They don't have mamba ya class. Utaona pale kwa mama Joki. Wakikunywa uji wote pamoja. Kwa sababu ya Yesu. Na hatutaki viongozi na wafanya kazi. Muingize kitu ingine. Tushike destiny. And we keep it there. Standard ya maana. In Jesus name. Hallelujah. Now. Ni mambo gani ibilisi hutumia akipinga hii kitu. Ambao leo tutayanenea na kuyabomoa. Kitu cha kwanza ni upingamizi, resistance or opposition. Unapata kuna upingamizi. Na hata ukijaribu kuhamisha kazi yako from A to B, that thing follows you. Na Bible inasema hivi, katika hiyo waraka wa kwanza wa Petelo, chapter 5 verse 8 inasema nanyi vumilieni. I hope that is chapter 5 first Peter chapter 5 verse 8 inasema muwe na kiasi na kukesha. You see, one of the things I've noticed in this church, unakuta dada ule akona dugu. Unakuta dugu. Ana mapigo. Familia yake dimesongwa. Mabiashara inafinyika. Na hodio.
hutaona kwa kesha. Hutamuona kwa kesha akiomba. Hutamuona fellowship. Hutasikia kuambia bishop niko na siku zangu tano. Naenda mlimani wa Bwana kufuga na kuomba. Hutawasikia. Ni vingumu mtembee na yeye akwambie mtumishi, Mungu ameniamuru tu hata kama sina mengi nikubariki na grasi ya maji. Hawanenewi. Dia moja ya kudiu na upigamizi wa shetani. Bible inasema muwe na kiasi na kukesha. In English says be sober, be vigilant. Vigilant ni kukaa ukiwa haulali. Akili imeamuka. Bwana asifiwe sana. Mataa ya upako it's always there. Shetani aingia saa tano atapata fire on the altar. In Jesus name. Hallelujah. Now Bible nasema muwe na kiasi na kukesha. Haya, kwa kuwa mustaki wenu ibilisi kama simba agurumae huzukazunguka akitafuta, akitafuta. He is so busy looking for a chance. Akitafuta. Na the kind of attack is funny. Kwa maana Bible inasema anatafuta mtu amumeze. Ni kukumaliza. Akipewa chance si kukuguza, sio salamu, sio kukupiga teke, sio kukuambia songa, ni kukumeza. Kumeza means finishing. And we can't allow that phrase. Nyinyi ambao mumekuwa katika hali ya kulala, unauoga, umevujika moyo, hiyo haitakusaidia. Satan will not be hardened by discouragement. Shetani hataogopa hiyo kulia kwako. Shetani haogopi machozi. Shetani anaogopa ule mtu anajua. Kristo alimaliza kazi msalabani. Na shetani alimaliziwa. Na hata kama nitakufa, nitakufa nikisema amemaliziwa. Now we need to do something ili kupinga hii spirit. Resistance in opposition. Unapata kuna mahali unafika haupiti. We must break that. Kitu kingine that the enemy is using, we call it frustration. Frustration ni kupigwa, kupigwa au ni hali ya kuvujika moyo in a way that bidii yako inaisha. And right now as I speak, ningetaka kunenea hiyo roho that is frustrating our brothers and sisters. Satan, today your judgment is ripe in Jesus name. Wale uliyelalia hapa wanainuka na ujasiri. Oh, tumekujua ibilisi. And we know you should now get behind us. Your schemes must be destroyed. Kitu kinachogonga mtu moyo kwamba bidii yako iishe. Nikwambie kitu. Ukitaka kujua uko na upako ni hii. The more hii kitu inakuja, the more unachemuka. I remember one time tulihubiri hapa, hii kanisa ikawa ticho kwa ibilisi. I sweat in Bahati, I sweat in Kajiado. Mahali tumeenda kuhubiri, mliona hata MP wa Makadana kuja hapa kushukuru. Sasa bishop, this church iliangamiza ukora wa estate ya Bahati na neighborhood. Now when we came, devil knew we have come. And kuna hiyo mashambulizi ilikuwa. I remember one time kuna makoro walikuja hapa kushambulia watu youth kwa kesha. Na wakapata dugu kijana wetu mmoja wanamjua. Walimtoa nje wakampiga risasi. Nikafuata yeye kaenda mpaka Kenyatta nikamwambia bishop, can you see? Risasi iliingia ndani, ikalipukia ndani. Ikaharibu liver, ikaharibu lungs,
moyo na umebaki kidogo, kwa tubo ni mnyama zimebaki, scattered. Kabla bishop ruhusu waende. And that brother, I don't know what happened. Alifungua macho mara ya mwisho tukiwa Kenyatta. Akaniangalia, akaenda kufunga mdomo hakuongea. Akasema, God, I release him. It was so painful. Hiyo wiki tulipaka crusade ya kujiripishia. Kama tukekuwa KDF, tukefagia yesterday, tupaka uhuru. Kini sasa tulipaga maombi. Tukapanga maombi kali. Hao jamaa, mwenye mpiga risazi alienda hapa chini kusema, hakuelewa, akashikwa, kapigwa naye, mwenzaka kapigwa within a week. Tukizika mwira ubrother, the whole group ilikuwa imeuawa. Tulisema waokoke au wakufe, no space of grace. Baada mazisi, tukapaka crusade about tulihubiri kama Yesu anarudi saa hiyo. Ukitaka kujua una afya ya kiroho, when frustrations zinaachiliwa, ndio unainuka mara 10. Unasema, devil, I know, unanitafuta, tutaona na wewe. Ah, uwe na upako wa Daudi jameni. Hallelujah. Ah, ambaye, haijalishi, saisa Goliatho, anaanalyze Goliatho, anamumalizia. Anasema, nani wewe, mufiristi, asiye tahiriwa. In other words, you are a man, a bossi wa covenant. Una haki gani kuinukia uzao wa Ibrahim? Who are you? Mafuta inainuka. That's hiyo ni afya bwana. Wewe sio mtu ambao neighbor yako kwa duka akisema utaniona, nitaenda kwa OCS, nitaenda kwa CID, mwambie tutapambana. Tutapambana. Mungu ninamtumikia ataonekana. Mungu wa Danieli alikuwa naye katika shimo. Mwenye alimweka alikuja asubuhi na akasema, Danieli, Mungu unayemtumikia amekuokoa. Akamwambia, Mungu unayemtumikia ameniokoa. Sikuwa na hatia mbele zake na sikuwa na uovu mbele zako. Baada ya kuuawa aliokolewa na akawa promoted. Na dunia yote ikaomba Mungu wake. Amen. Uwe na afya ya kiroho jameni. Sikulialia. Unalialia mbele ya shetani akuhurumie. Ni tangu lini akawa mtu wa huruma? Na kazake ni tatu: kuimba, kuua na kuharibu. Don't cry again. Jipe moyo. Be vigilant. Pokea upako unaotosha. Let the Holy Ghost raise a standard. Oh, hallelujah. Enda wambia wazazi wako, hatutakufa tena. Enough is enough. Tumezika my brother, go tulio gyo kwa. Somebody should rise up. Na ile standard ya roho wa Bwana iliyoko sasa. Kwa maana haiwezekani Mungu awe na nyamaza. Amen. Frustration. Utaona kitabu cha Daniel chapter 7 verse 25. Daniel chapter 7 verse 25. Biblia nasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naye atawadhofisha. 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 Watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mikononi mwake kwa wakati. Nataka uangalie the mission of Antichrist. One, atanena kinyume chake aliye juu. If you find anybody speaking against the Almighty, know is the language of Antichrist. Naye atadhoofisha. Kudhoofisha is a kind of persecution aimed at frustrating, aimed at stopping you. Kutende tu kitu
ambao kitafanya daima usije ukajaribu tena kuinuka. But brothers and sisters, hata Kristo aliuawa. Wacha frustration, walimuua na wakazika Yesu na wakaeka mwamba kwa kaburi. But Jesus rose on the third day. Kuna kwa maana kuna nguvu ambao inashinda hata kifo. I believe you come back again. Wale mulipigwa in a way that usirudi tena kwa hiyo duka, usirudi tena kwa hiyo marriage, usirudi tena kwa hiyo family, usirudi tena kwa kazi yako. I'm saying nguvu iliyoshughulikia mauti pale msalabani, it can work through you and you're coming back. You are coming back. Sio kwa kusalimia mtu, not through handshake, but through resurrection power. Amen. Hallelujah. Si kusalimia adui muelewane. Apana. I'm coming back the way I am. Yangu serikali si ya nusu mkate. Yangu itakai kwa ya Yesu, Satan will fight. Jesus loves you. Nasema serikali yako inarudi bila kuwa nusu mkate. Sio mtu mutajadiliana mupatane. There is no way my agent wa giza watakuwa marafiki. Bwana asifiwe. Jambo la tatu that the devil uses ni blocking, kublock, blocking your way. Kuweka kitu amesema, unakuta umekuja hapa, is blocked. Umerudi ukafikiri labda ni vile huna akili. Ukasoma soma, kurudi tena, is blocked. Ukarudi ukafikia ni vile huko na daktari wa maana, ukaenda is blocked. Ukarudi ukafikiri labda huna, labda ni vile hu, labda huna akili. Listen carefully. Blockage. Blockage. Blocking people. Ku make sure kwamba hutapita. No, the issue is shetani hana nguvu. Shida yetu ni kukosa kubabanua where he is and what he is doing. Kama kuna kitu kitasubua watu these days, is failure to discern. Failure to discern. Na Satan is taking advantage. Wakati mmoja kulikuja a couple here from a church and brother kaniambia, Bishop, kuna kitu sielewi. Tangu siku ya harusi, tulipotoka reception, tulianza kugobana na huyu karibu tuwane that evening. Hatukwenda honeymoon. It could not work. Brother, nikambia, nipe namba huu mke wako. Nikampigia simu nikambia, how are you? Incidentally, the lady knows me. Si alinitua. Si ukuje? Akakuja. Wakiwa ameketi mbele yangu, nikambia, God speak to me. Discernment is a good weapon. Do you know I saw the vision of their wedding? And God told me, katikati ya wachugaji walio waekelea mikono, one of the pastors was a witch. And that's why mimi siku hizi, Mungu anijalie, hii kuita Joyce, wachugaji mulio hapa, walio hapa, one day tulikuwa na moja hapa, jamaa ametokea hapa, kumuangalia, already akona kiss hapa kanisani. Ni mzee wa dada hapa waliokosana. Ati ni pastor. Kabia, either way. Na wewe ni pastor? Eh. Kuna watu utaweka parking, parking kidogo, weka parking. Nilionyeshwa one of the person who lays hand. In fact, actually mwenye aliambiwa amalizie na maombi was a witch. Nikamwambia nao hamuna uovu. We want to destroy that spirit. Wameomba, wamefunga, lakini bila kubabanua, unatupa silaha bali bure. Dada moja, sasa is a pastor of a big church in Kayole. Big church.
Alinipata one day nikiumbiri. Akanifua kabia bishop. Please, please, please. Uruhusu we baba yagu. Ti baba, huna baba. Bishop, nimeada kwa mabishop Nairobi hii. Na bishop tu, najua wewe unachukia dhabi. It's okay. Nipa muombe kambia, sister, thus says the Lord. The Lord will bless you with the word, gift of the word of knowledge and discernment. God will use you. Tuliomba Friday. Saturday akaenda harusi. Alianza hiyo karama, ilianza kazi kwa hiyo harusi. Akiwa amekaa pale akaambiwa na Bwana, kwa hiyo harusi usikule kitu. Na usikunywe kitu. Ombea wanaoana. Kaomba, kaomba, kaomba. Akaomba, aka intercede. Nyinyi mkisema moi kitayo, yeye anasema baba, baba umenipa leo nifunge kavu niwaombe. Harusi ipo isha, Bwana akamwambia waende wawili waambie. After this episode, yeye hajakula kitu. Watakapoenda kufungua bahasha za gift. Zile zimewekwa kwa hiyo sanduku. Ile bahasha watashika kwanza. Itakuwa na two rings. Very expensive rings. Wamepewa na mtu moja ambao is like a relative. Waambie hizo pet. Zilikuwa nzuri kwa ba wangevaa hapa yapi? Au waondoe. Waambie wasivae. Those are direct from Satanism. Wakivaa hata wataanza kupigana, wataingia kwa ushetani, hawata. Na ni kweli, they tried. Two rings. Walioba, wakastupa. Kaziangamisha. Discernment ina maana. Maumegine unaopitia kama ugebabanua. Na gift ya discernment husaidia sana kupinga hii kitu kinaitwa blockage. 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 Amen. Discernment. Dada moja iniambia alipatana na kazini yake Kencom. Wakisalimiana kazini akiongea, ndio alijua it is Satan huwa anaua watoto wake. Cousin yake hakujua the cousin is an agent of the evil one. Paka alipo muangalia at the anointing. Cousin bila kujua akaogea vile wamekuwa wakitumika kuwa watoto udada. Ni vizuri kuwa na upako. May God bless you. Kitabu cha Matthew, let me read this. Matthew 16 verse 21. Inasema hivi. Wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Jerusalem na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu fuke. Petero akamchukua akaanza kumkemea akisema, asa Bwana, hayo hayata kupata. Yesu akageuka akamwambia, Petro, nenda nyuma yangu shetani. Ukikwazo kwangu. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kama kuna scripture inaniambia Petro alikuwa na neema ni hiyo. Can you analyze it? But he turned and said to Peter. Nani ananelewa? Hii maneno hainenei mwingine. To Peter. Kama roge sikia jemeni. Get behind me, Satan. Sasa, nani setani? Kakulia pesawa ni Petero. Get behind me, Satan. You are an offense to me. For you are not mindful of the things of God, but of the things of man, of men. Can I say something? Peter, kwa sababu ya web, na musikiza vizuri. Peter alikuwa mutu alie na web. Pesi wa kuitikia. He was an extreme sanguine in a temperament.
Mtu aliye na wepesi wa kuitikia, ageitikia imani haraka, baadaye anagudua na nguvu. Peter ndiye alikuwa mwepesi kuambia Yesu, Kristo, unatembea juu ya maji. Kama ni wewe niambie nije. Peter hakujali kama kuna injili au imani. Niambie. Kuja. Kakanyaga maji, baadaye aligudua hii kitu inahitaji imani. Peter mara nyingi alikuwa anasonga mbele, anapata akili akianguka. Na Yesu alimpenda. Peter, he knew this man is so good. He loves me so much. Ni discernment hana. Ni nguvu hana. Sasa angalia hapa. Yesu amesema nitashuawa. Nitazikwa sawa. Siku ya tatu nifufuke sawa. Peter ndiye huyu. We. Yesu. How kufi. And then Jesus saw Satan. Sema, Petero. In other words, Peter, that short moment was an instrument of the devil. Rudi nyuma yangu. Ikifika hapa sasa, Jesus talked about Satan. You are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but of the things of man. I don't know kama Yesu alimwelezea Peter maana yake baadaye. Lakini kuna mahali inafika, whether it is your wife or your husband or your brother, ikifika moment like this one, you must speak at the anointing. Amen. Praise God. Blocking. Now, you see, Shetani alikuwa anajaribu juu chini. Kristo asiende msalabani. Wakati wa yale majaribu matatu, jagwani, ile tatu. Simoja alimwambia Yesu ninamie. Nikupatie falme zote bure. Yesu alimwambia pana, sitazipata kwa kukuinamia, nitazipata kwa fujo. Let us meet at the cross, Satan. I will not get back the kingdoms by bowing to you, devil. I'm getting back the kingdom by force. Tukutane Golgotha. That's the station. And now this time, the devil thinks the best person to use is the closest associate. Kwa maana Peter alikuwa mwepesi kuitikia mambo. But Yesu akasema no way. Satan, hata kama utapitia kwa Peter, you cannot block the project. I am going there. Hallelujah. In Jesus' name, you must be wise. You must be very careful. Tulisema familia zingine upotea because the family took the wrong direction. Watch out! Kuna wakati mtakosana na mume wako for 2 weeks because you really see a danger. Ataerewa baadaye. Au mke wako, au family. Useme, sina umbaya. Sina umbaya. Lakini hapa singatuki. Na hapa nimesikia Mungu. Utaokoa family uereke baadaye. Utakataliwa wiki mbili. Yesu haku jali kama Peter atakwazika, kikwazika ende baadaye atapona. Afadhali hapa nikemee mtu baadaye tuponye, baadaye kukubaliana maneno tuharibike. Blockage. Now, how do we handle this? Look at this issue. Jesus handled it. Alisemaje? Satan, get behind me. Get behind me. Get! Hallelujah! Hallelujah! Blockage ni nini? Blockage is when Satan anatembea mbele yako. Get Satan to the right position. Toka mbele yangu. Ukikaa mbele yangu wewe ni kikwazo. You are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but of the things of men. Get behind me, devil. Ikifika my business, get behind me. Ikifika my family, get behind me. Ikifika hii project, get behind me.
If you want to destroy the blockage, get Satan behind you. Get Satan behind you. Na chochote kina. This time, Shetani alitumia Peter. Peter, kuna watu ambao itabidi wasikuongoze for some time. Kwa maana, devil is using them. Sometimes, niachieni Mungu kwanza. Niachieni nani? Mungu. That's the people who come later to say, we apologize, we interfered with you. I want now to finish. Satan angetaka kutumia mambo ya kukutia uoga. Mambo ya kustua. Things that will frighten you. Paka usahau. Mumai kuona kwa nyumba, mumestuka nyote, munalia wote, munaomboleza wote, hakuna mtu akutia mwingine moyo, hakuna mtu anaufunuo, hakuna mtu akuambia wengine Mungu anaweza. Frightening things. Mpaka akili zinasahau Luka na Mathayo na Thessalonike. Unapata hata kutoka hapo hutakuja ibada miezi mbili. The devil knows kuna prophecy itatolewa na itakusaidia. Kumetokea kitu kuwastua mpaka sadi ya bishop na dadi muniombe kukuombea sawa lakini haukuweko. Jehovah kinena. We need to address that issue. Bwana asifiwe. You need to address that issue. You need to address that issue. Satan agetaka ustuke mpaka ubaki tu ukilia. Shetani agetaka kukustua. Aidha tumia report ya daktari. Kabisa. Akwambia angalia hapa. Aidha tumia maoni ya watu ambao hata wameokoka. Aidha tumia a cross person. Kabisa kukukosesha mwelekeo. Now, but I want to tell you, friends, naomba hii ya frightening inahitaji uwe na akiba ya mafuta. Kwa maana hii mambo ya kustua haigojei ufunge, haigojei uombe, utatumia hazina ya nguvu uliojiwekea. Now, that's why I always tell people, wakati ambapo unaona umekaa hivyo, chukua muda wa kusoma neno vizuri. Chukua muda wa kuomba na kufunga. Weka anointing katika level ya juu. Kwa maana siku zaja za kusturiwa. Ukistuka badala ya kuogopa na kuwa mtumwa, mafuta yanaanza kazi. Devil, will you know? Satan, I'm not the way you see me. I have a secret weapon. Secret weapon. The reserved anointing. Nede maguta mage. Satan, I'm not just the way you see me. Nikiwa na shilingi zangu giri mbili. Au sijui giri moja. No way. Nina imani hata ya kuzaa pesa zingine. Satan, kuna kio taka ujue. Nimekuwa nikitoa fungu la kumi kwa uaminifu. Nimetembea na Jehova akiwa rafiki yangu. Mimi ndiye Mungu alipea agano lake. Ibilisi sikia, you will not destroy me. Mimi ndio nimeambiwa Jehova atafungua madirisha, animwagie baraka, nikose pahali pa kuweka. On the promises I stand. Hutaniondoa kwa ahadi ibilisi. I have another weapon. I have another one. I have another one. Hallelujah. Hata kama ni ile Hezekiel. Aliambiwa utakufa, akageukia ukuta, akaambia Bwana, kubuka. Kubuka. Israeli walikuwa wamepotea. Mimi ndio nimewarejesha. Kubuka. Hekalu ilikuwa hata imeachiliwa. Nikatengeneza, nikarudisha fungu la 10 na ukuhani. Kubuka, kubuka. Hata hiyo ni weapon. Naweza pia Mungu kubuka, niongezee miaka. Uwe na circuit weapon. Usiwe mtu ambaye unajua kuna watu nyinyi mniangalie vizuri. Hauna kitu kingine isipokuwa hiyo tunaona.
The only thing you can uja ibada. Kwa ya kesho? Ni kerele. Shiringi biri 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 biri. Jioni machoka, unajiwekerea. Hata uobi. Uwe mtu ambaye katika shughuli zako nyingi una pahali una siri yako na Mungu. He who lives in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Pabana mpaka ufike pahali panaitwa pahali pasiri pake aliye juu. Let the devil know I'm not the way you see me. Niko na kitu kinaitwa dwelling in the secret place of the Most High. You can confuse demons. You can confuse the devil. You can frustrate demons. Mpaka zile pepo zilitumwa zirudi ziambie shetani usitutume huko. We are wasting time and resources. That man is dangerous. Lakini maisha kukaa tu haleluya bili unagojewa. Hakuna kitu kingine strange uko nazo. Atatagwa sumu mpaka usiku hata hujaomba. Usema tu neema. Hiyo si maisha ya mtu ambaye anafaulu. We need to change now ili tubarikiwe. Otherwise Bwana awe na hii kanisa. May God keep us until the end of times. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus Christ. Let's rise up for prayer. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.